Wayne by the name of Wijula Kipaji, mtaji kipaji. Ni siku nyingine, lakini katika tumekuja kuzuru maeneo ya makaburi, makaburi ya familia, ambapo hapa nimekuja kwenye msiba wa bibi yangu ambaye alikuwa anaitwa Ndimbumi Elo Makomba. Bibi yangu alikuwa anaitwa Makomba. As you saw before, kuna baadhi ya video ambazo nilishare naye bibi nilikuwa pamoja naye. Kuna video ambazo nilikuwa naonyesha niko na bibi nikiwa nimemtembelea kipindi cha uhai wake, bibi yangu kipenzi ambaye alikuwa anaitwa Makomba. Maarufu ni Makomba sana, lakini ile lingine ni Ngumi sio sana, ila maarufu kwa jina la Makomba. Oh, uja kaliganide, ukaliganide ubu nani? Uislamu. Eh. Huko alo ndani ni nje Muislamu leo. Eh. Ibadilidi yote atuwecha tukumpetu mayati yale kumwani. Pongo, kukulu jawaju kulonda badidishe. Kule ndo mkonge mkikule. Haa. Eee. Ibu nyambala kamochi. Soge kule wena sipoku badi sana. Atikuweka. Eee. Kwa sasa sijuwa kasema nili wakata. Inga. Amna mina ona iyo inatoka iyo. Eee. Ringu mkikulu. Mochi wa mungwe kochi wa ringu kigana. Mma. Eee kikochi. Eee. Kwega jungi mkikulu. Jopi kujagua. Pogo isi kujua nego jungi au nukonge jula juli? Naringa kukonga jujo. Eee. Po anje mwisila. Jula, haka nikosa. Eee. Po wali nikosa alakati. Eee, wala haka nine wali nkuti ujo nkilisiti. Tukangana nkilisiti uswe. Haba otikwa wisila mbomjimba wakawa kilisiti. Eee, wakawa kilisiti. Wali pasima nuswe. Bo biko bikuru mbilira bikunjo baduwa. Bikuti asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Eh. Kiara bakamanya. Kiara. Ba menye roli bobe bikuiputa pasima. Abene bikuputuka. Linga bikuiputa abene bikuputuka. Mma. Eh. Tuweza. Linga tuatugere fiko mago fiko tawondo. Eh. Tukufugama. Eh. Wo tufugeme tukuiputa pamoja. Eh. Eh, tuko chungu. Eh. Leo tuko nchifu. Eh. Dura tupube. Leo tuko. Niko nchuma kia, mfuga menkia nini ya kama ya pia. Eh. Mbila leo, ya katika kusumu eno na kambio nini ya kusiko maana. Binafsi, wakati wa kumzika, sifanikiwa kufika, sikuwai. Tuka ya kwamba nilikuwa mbali, lakini kumzika eno la msipa. Mzazi kaburi lake ni hili. Mola ndugu mtazamaji, bangu kabisa mzazi kaburi langu ni hili. Kaburi lake ni hili, eti kaburi langu pia. Okay, babangu mzazi alikuwa anaitwa Anyandwile Skeni Kabalila Mwanganyanga. Alikuwa anaitwa Anyandwile kama bibi yake anaitwa Madi Anyandwile Mwanganyanga. Kwa hiyo babangu mzazi ndio kaburi lake ni hili lilala hapa. Kama mlivyoona hapo nyuma kuna basi pia mliweza kuona picha ibuni, lakini kikawaida sisi Wanyakyusa tulio wengi Wanyakyusa tunazikana hizo nyumbani, lakini hili ni eneo la familia lote, ni la shamba la familia. Lakini hapa pia kuna shangazi yangu. Sasa shangazi yangu ambaye yeye ni mdogo wake na baba yangu alikuwa anaitwa Ruti Kapalila, yeye alifariki tarehe 29 mwezi wa 9, alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1900
1968. Lakini pia kufa alikufa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2003. Pia ni shangazi yangu mpendwa, nilikuwa nampenda sana. Lakini pia kuna kaburi lingine ili huku. Hili hapa ni kaburi pia lingine, ndugu mtazamaji. Hili sasa mlazi nilikosea mwanzo, nilianza utambulisho vibaya. Huyu pia okay, huyu pia okay, sawa. Huyu pia ni shangazi yangu ambaye amelala hapa, ni shangazi yangu ambaye alikuwa anaitwa Maria Asukenye Kabarila. Ambaye huyu sasa naye alizaliwa alizaliwa mwaka 1956, lakini pia alikuja kufariki mwaka tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2004. Si ndio? Mwaka 2004, ndugu mtazamaji. Ya, huyu pia ni shangazi yangu, naye alifariki tayari naye tulisha mzika. Lakini pia kuna kaburi lingine, ndugu mtazamaji, alikuwa anaitwa Rehema Kijande. Ambaye naye huyu alizaliwa tarehe mwaka 1979 na kufariki tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2013. Ndugu mtazamaji, hawa ni wapendwa wetu ambao tayari walishatutangulia, ni wazazi wetu, tulishawazika na hatimaye leo tunakuja kuzunguka kwenye maeneo haya. Ni kitu kizuri sana, ndugu mtazamaji, ni kitu kizuri sana kwa mtu kuzunguka kuzuru maeneo kama haya, kwa sababu sometimes inaleta baraka, lakini hata wao wanafurahi huko waliko, maana kimwili hatupo nao, ila kiroho tupo nao. Kwa hiyo kiroho wanafurahi kwamba watoto wetu wanatukumbuka, watuona. Kuji la vipaji, naelewa hizo ni kodi ambazo nakupa, ndugu mtazamaji, ambapo mwingine unaona kuna haja gani ya kwenda makaburini, kuna haja gani ya kwenda kuzuru maeneo ambapo wazazi wako wamelala au nani wako wamelala. Ila wanaoelewa watakuwa wananielewa nini namaanisha. Wakati mwingine tunazikosa baraka kwa kushindwa kutembelea maeneo kama haya, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo mpaka hapo, lakini pia siko peke yangu, niko na brother yangu yule kule mechini, nadhani ni kwa majonzi ambayo yuko naye, amefikiri sana, nafikiria na, lakini pia na mdogo wangu ambaye niko naye hapa, ndugu mtazamaji, niko naye hapa mdogo wangu. Okay. Na mdogo wangu huyu hapa anaitwa Sebastian Mwanganyanga. Huyu anaitwa Sebastian Mwanganyanga. Sisi Wanyakyusa ni weusi, hizi ndio rangi zetu na kodi zetu hizi. Umeona? Ya, sisi sote tuna imani za Rasta, ndugu hapa ni Rasta, mimi mwenyewe ni Rasta. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, as you can see, niko na mdogo wangu ambaye yeye pia, sisi sote ni familia. Huyu ni mdogo wangu kabisa, ni mdogo wangu kabisa, babu yetu wote wa upande wa kwa baba, wote ni babu yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, huyu ni mwananchi na anataka mwaka huu anajifanya wamesajili, wajifanya kombo la chama tena, lakini niambie tu kwamba haitowezekana kwa sababu Simba tumejipanga. Ya, as you can see, ndugu mtazamaji, ujua kaliganige ukaliganile ugu nani Uislamu? Eh, huko alo nani ni nje Muislamu leo? Eh, iwa ngidi yote atuacha tukumpetu marafiki yale kumwani. Pongo kikulu ya juu kulonda badilishe. Ule ndo mkonge mkikuli. Lingu mkikuru, moshi kwa mungwe kosi kwa lingu kigana. Mma. Kikoti. Kwega ujungi mkikuru, jopi kujagua. Pongo isi kujoba, negu ujungi au nukonge jula juli? Nalinga kukonga juhujo. Po anje mwisila. Jula. Akani kosa. Povali ni kosa abasati. Wawa akani ni bali nkuti ujo nkilisiti. Tukangana nkilisiti uswe. Aba otikwa abisiri ambako mgimba wakawa kilisiti. Wakawa kilisiti. Bali pasima nuswe. Bo bikuru mbili la biku njo baduwa. Wikuti asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Kiala wakamani. Kiara, wa mwenye yoli wobe mkuiputa pasima, avene mkuputuka. Inga mkuiputa, avene mkuputuka. Mma, tuweza, inga tuatugene fiko mago, fiko tawongo, tukufugama. Watufugeme, tukuiputa pamoja. Tukusumu. Lo tukunchifu. Dura tukugeme. Lo tukunchifu. Niko nchuma kiyara, mfuga na menkia nini yako marafi yaro. Lolo nguti nino usu bibi, usu tulipasima na avene, avene walipasima. Avene kuiputa kiarabu. Kiarabu? Kimeni. Kyo vene kagia mpuna, kani ya unesi kujoba kini. Avene wakaba kilisiti.
Rumo kandi kungano udungu wapai. Tikata. Rumo kandi chongani. Maskata. Diapan. Tikata. Siak akega. Jadi pi. Aling kenja. Uno kandi kungano kibon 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 kenja. Ngutu kara itolo. I could have put you out. Não, nenhuma, se limpo. A área aqui é aqui, quando há o baile. Já me deu caralho. A gente é guapa, e nunca me paga com você. Já aqui. Ah, sabe quando há o domingo? Hã? Vou ter quando há para mentar. Deixa, Jojo. Lelo, liga com a queda, vamos a casa. Bafuenito. E no papá falou que ela aqui curar o bem. O papá não, meu Deus. Engolho com queca, guaga. Ei. Minha leve. Vai que eu te rei. Bibiu nengani le ndi kuega kangi salaisi. Eh? O mãe já é de colo, cadê o nariz? E com bomba? É, com a mulher. Engane essa vez o nariz, o tuana nariz até a arma. Pule. Deixa que pique. Põe um guepi com tua labido. Não, olha que colo ficou só, vá, pule. Não, vou bimba. É, na eu vou bimba. Kwa kavalira, bali wa pimba wa wana.
Eh, sasa mzaka alivyocheka.